Last week mpaka hata leo asubuhi hatujapata maji, na si kusema kwamba ile sosi yetu imeishiwa na maji. Maji iko na shida yetu ni ndovu tu. Mimi for 3 days nilikuwa kwa hiyo station hapo Karare, kwa post hiyo ya KWS, nikireport hatujapata maji tangu, na hakuna help tumepata. Hakuna ofisa amekuja huko kuona what is happening, na from time to time, hata leo asubuhi nikitoka huko, watu wangu na kanisha ile pipes ile nilikuwa naye ya ndovu kuvinja imeisha zote. So hata saa hii hakuna namna, because ile pipes nilikuwa nazo zimeisha. Community wanaona mimi kama chairman sifanyi kazi yao, lakini kulingana na mali imefika siwezi, kwa sababu mimi sijui namna ya kuhandle ndovu. Kuna wenyewe na mimi ni kureport tu ya kwamba tupati maji, na saa hii wananchi wa Masabit wanaona, wanajua hali vile tulivyo saa hii, na tukikosa maji wiki moja, nafikiri watu wako wapi? Na hata leo kina mama na wazee walikuwa tayari kuja kwenda kwa KWS hapa headquarters. Mimi mwenyewe niliambia msubiri nifike huko, na tafadhali tunaomba watu ya KWS wachukue hatua na wakuje wajue jinsi kabisa watatusaidia juu tuwase kupata ile maji ya kawaida tunaitumia. Kwa hivyo wakuje waone, na niko tayari kuwabeleka from point A to B to mpaka D. Mali hizo pipes zilifunjwa iko, na ndovu zikuisi asitoki huko, aendi popote, wanajua. Hata ikiwa maji haija nini, wamejua mali pipes inapita kutoka Bongole mpaka kwa community. So all that line wanatoa tu, wanang'oa hizo nini, na saa ingine nakutana na maji imefunguliwa inaenda, au wanachezea maji na kunywa huko na kuharibu kila kitu. So tafadhali, naomba kabisa watu ya KWS wakuje watusaidie. The whole Karare location wanategemea spring moja from Bongole to the community, a place called Bongole to the community. Hiyo tu, we don't have any other source of water, na hiyo moja tuko naye iko tena ndovu ambaye inaendelea kuharibu hiyo day to day. Shule saizi, watoto, wazazi, villages wamekaa 5 days without water. Kwa ajili, si ati ni maji yao ndio wamekosa, ni kwa ajili ya elephant, ndovu. Na tumejaribu through the chairman committee ya maji kueleza KWS, mkuje kutusaidia kwa hii maneno ya ndovu, because I don't think whether ni ndovu ndio muhimu kushinda watu, lakini I don't know. So I'm sending this strong signal to the senior warden KWS Marsabit to come and help us on that. Walete officers yao wachunge hiyo pahali, hiyo maji, hiyo line ya maji, ndio ndovu iache kuleta hiyo destruction pale. Otherwise we want them to take full responsibility. Let them be the officers of Kenya Wildlife Service and to come and protect us from that. Hayo tu ndio mimi nasema, na tumepeana hiyo ultimatum, wakuje waangalie hiyo maneno ya ndovu, kwa ajili ndovu imetusumbua sana and we are not seeing them there. Wakuje watuokoe kwa hiyo maneno ya ndovu.